Kama unaendelea kuochi chaneli hii, hapa ujenzi unaendelea. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwenye video ya kwanza, tulianza na kubackfill moram ndani ya msingi kwa ajili ya kufuta yale magepu ya joint kati ya jiwe na jiwe. Sasa wakati huu tena tunaendelea kulainisha ile moram ili iwe laini kwa ajili ya kuyapangia yale mawe. Na hii inasaidia kupunguza gharama ya simenti. Na kwa ardhi, kama ni ardhi ambayo haina unyevunyevu, huu ni ujenzi bora kabisa ambao unafaa. Na ujenzi huu unafaa kwa maeneo kama ya milimani na mabondeni ambapo kuna unyevu na ujenzi huu haufai sehemu ambazo kuna unyevunyevu. Kumradhi, kuna unyevunyevu na kuna maji mengi, ujenzi huu haufai. Lakini sehemu za milimani na sehemu ambazo ni kavu kabisa, ambazo hata wakati wa masika mvua zinanyesha lakini hapatuamishi maji, ujenzi huu unasaidia sana kubalansi material kama simenti. Na ni zile sehemu ambazo zinakuwa hazina fangasi. Fangasi ni ule utando unaokuwa chini ya, yani kozi ya kwanza ile ya msingi, ule utando wa kubomoka bomoka ndo tunaita ni fangasi. Unakuta ukuta umeliwaliwa vile, ndo inaitwa fangasi. Kwa hiyo maeneo kama hayo ambayo hayana fangasi, ujenzi huu unafaa kwa ajili ya kubalansi material, kwa sababu hali yenyewe sasa hivi ni ngumu. Kwa hiyo tunatumia mbinu mbalimbali na mbinu mbadala. Ujenzi huu umethibitishwa na wataalamu, ukaonekana ni ujenzi ambao unafaa kabisa. Kwa hiyo tuko vizuri na tunafanya kazi kwa uhakika na tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo moram hii inasaidia sana kupunguza gharama ya ujenzi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi hapa. Unaweza ukatupigia simu kwa namba zifuatazo: ni 0766555867, yani kwa Kiingereza ni 0766555867. Ndo namba hizo ambazo unaweza ukatupigia na ukatupata. Tumekuwa tukifanya kazi sehemu mbalimbali za mikoani: Shinyanga, Mwanza, Kigoma, Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Morogoro, Tanga na sehemu nyingine za Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuwatch channel hii. Asanteni.